Kamila! Kamila, amka! Mbona umelala hii masaa? Umelalia kitanda yangu kwa nini? Utaleka kunguni. Amka, ulikuwa unafanya nini? Nilikuwa nimesha vya mbona nitapumzika. Amka, amka! Iko wapi maji? Hakuna maji! Unalala, unalala saa ngapi na hakuna maji? Enda, chukua mtungi leta maji. Hakisha mbio. Nitakutana kama nachukua mtungi leta maji. Kamila, kutoka ile sasa nilikutuma maji. Huyu nani anakusaidia kwani? Eva, kaka msichana. Unanijua? Mbona unamsaidia? Unamsaidia kama nani? Kamila nilikutuma maji saa ngapi? Unikame, unikame. Chukua maji twende. Chukua tena maji twende na kisha twende. Eva, twende leo. Wa Kamila, hujafika bado? Nguo za kufua. Nimekupenda dakika 3 uko umemaliza kufua. Chukua. Acha kufua dakika 3. 3 minutes only. Na you are done. Mbona auntie alichange na alikuwa na nitreat ba? Mbona santi auntie ananitreat hivi? Hivi ili mama hata angekufa. Hata ndo huwa amekunja. Hey Kamila! Sasa Kamila! Ndo umetokea shule? Yeah. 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 Yani hata uwezi kuwa unajifurahia kama vile unafurahia anti yako. Hata kukupatia hug na mimi ni mama yako. Hug mam. Hai Kamila! Yani napenda your aunt kuniliko. Imagine. So tunapenda hata Kamila haifai. Good. Akiboni wewe unapea mtoto wangu naitwa Bond. Mimi nimezindi. Bond. Yeye anakukimbilia hata hizi kimbilia mama yake. Si sawa. Na in case tu siku moja nitangulie mimi ndio nitakuchungie tu. Aki I promise. In case of anything, mimi huyu mtoto naweza mtoka kukaa wapi. Mbebe tu hivyo tu kama mtoto wako kabisa. I promise. Hiyo nayo sio na wote. Hiyo mimi naweza mtunza. Venye tunapendana na Kamila. Ah, huyu kama mtoto wangu. Nafurahia kuona hivyo. Eh. Umetokea shule mama? Shule ilikuwaje? Nikuda. Ah, bado. Nishiba. Unafanya anakaa smart, amesungua smart. Ule mtafu yani alimsongo. Ule uko chini? Ah, hii ni kazi poa sana. Hata mimi nitaenda kwa admin promote. Anti, tunakaa siku mingi bila kuona mama. Tutaenda kumuona siku gani? Ah, na wewe Kamila unanichosha na hizi maswali zako. Hebu kula githeri kwanza itakusaidia. Mamako alishakufa. Umesikia? Alikufa. Utawahi muona tena. Wewe na wewe unakula pole pole. Unashindia kunisumbua hapa na kukula. Leta hii chakula hata tukalale. Ingia hapo ulale. Umechoka. Thank you.
Na ntia na nizirusha nishia manguo na nambia nyoshe pia vyombo na nikenda kulala.